kwa sababu tumeona mbele, tunataka kuendelea mbele, kwa sababu maendeleo ikitendeka Murang'a haijatendeka Meru, ikitendeka Nyeri haijatendeka Meru, ikitendeka kule kwa Kiambu haijatendeka hapa. Nataka niwaulizeni ndugu zangu, nataka niwaulizeni, tuna miradi ngapi ya serikali? Miradi gani tumepata kwa serikali ya Jubilee? Heri tuwe nje, lakini tuwe ndani tarehe 8 mwezi wa 8 mwezi mwaka wa 2017 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kura zenu. Sasa nikimalizia, kwa sababu naomba kura hapa, uninkwenda ntubeto vombetegeria mwaka yoyo 2017 vonganie silati yenu chiandwa vonteme Nairobi kaborombe kaborombere otonga na nkaborogere uninde mwombi loinyake loirimbi chenga echonko voikwa ntubeto vombetegeria mbetambunge kenda Raila Naro wababeto ay president anto matiania utegona loi nde na metoke na kadhalike loi ende botembe tegeria nditratiania ngo eito murungu na tege manto ya kareka nonto inko manya mwaka yoto riwa mambo ya bandilika na manto ya lukete ngotia ni ndroete ya mto mwe ya mosia somo